sawa? Watu wakisii tunaelewana jameni. Mimi nataka niwahakikishie hii Kisii tutaibadilisha. I promise you. Na nchi yetu ya Kenya tutaibadilisha. Hawa watu tu wa kelele tunataka tuambie waache kelele kidogo. Mtu ya maandamano tuwache, mwambie awache maandamano. Sisi tunaelewana? Si uchaguzi iliisha? Si uchaguzi iliisha? Si nyinyi mlipiga kura? Si mkaamua? Nyinyi ndio kuamua ama ni yule mtu tunaambiwa ati ni yule mtu anaitwa nani? Ati anatuambia ati kuna mtu anaitwa whistleblower. Ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Mimi nauliza nyinyi. Si nyinyi ndio mlipiga kura? Uchaguzi mlimaliza au mkumaliza? Mulichagua au mkuchagua? Si mulichagua MCA? Mukachagua women rep? Mukachagua mjumbe? Mukachagua governor? Mukachagua rais? Rais mulichagua ni nani? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasla? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana? Mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Tunaelewana jameni? Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Sisi wote. Sisi wote tutaungana tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka niwaulize watu wa Gegati. Munasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi kwa pamoja ama tufanye maandamano? Tufanye kazi pamoja? Wale wanasema tufanye kazi pamoja nione kwa mkono. Sasa wewe rafiki yangu Simba, hawa wananchi wakakataa maandamano, wanasema tufanye kazi. Ama namna gani jameni? Sindio? Na leo